واسيك يا والد فانواك اماني tunda hili la mwanga la hitaji baraka linaletwa kwa ibada kwa mwokozi wa wote Haya ni mafuta ya kutengenezea krisma takatifu. Haya ni mafuta ya wagonjwa. Haya ni mafuta ya wakatekumeni. Baba mfariji, umependa kuwaponya wagonjwa kwa njia ya mwanao. Naomba usikilize kwa wema sala yetu sisi tunaokuamini. Umpeleke Roho Mtakatifu mfariji kutoka mbinguni, ashuke katika mafuta haya uliyotaka yatoke katika mti mbichi, yawanufaishe wanadamu mwilini. Nayo baraka yako iwashukie wote watakaopakwa mafuta haya, ili yawaondolee maumivu yote, maradhi na magonjwa yote, yawakinge mwilini, akilini na rohoni mwao. Basi e Bwana, uyabariki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mafuta yako haya matakatifu kwa matumizi yetu, anaishi na kutawala daima na milele. Amen. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Amen.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mtume wako, amani na wacheni, amani yangu na wapa. Usitazame dhambi zetu, ila tuimani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Thank you.